Nda wetu wa viwanja Leta sisa kuna kufunga Nikilewa na lopoka Na mitusi na nitoka Mda mornings na nitoka Nasimama na dondoka Mie na ondoka Mie na ondoka Mie na ondoka Mie na ondoka Nikilewa napenda kugonga Zinajia sana kwenye bomba Akipita yoyote na beba Sio virema tumpaka vijeba Kagongea wingi paka poda Anataka kugongea soda Kapupo menoga Cheza susha soda Nani hajaoga Wanasemaje Mbeya Monsters mwanangu? Mbeya Monsters wako sana. Okay, washukuru Mungu. Mambo yanaenda tunapambana mtaani. Mambo tunasongesha kama hivi. Eh bwana sawa. This time unaona tunaachia project zetu wewe yani kama Lemeka sasa hivi unaona umekuwa ukiachia project nyingi sana sasa hivi. Huu imetulia kwanza kwa muda. Kwa sasa hivi tumesimama kidogo. Ila bado tunaendelea kutoa. Kwa mfano kama sasa hivi kwa yangu tuko watu watatu. Yeah. Kwa sasa hivi mimi nimeachia hizo ngoma kadhaa ambazo nadhani watasikiliza hapa. Okay. Pia hata kuzangu wenzangu wao nao pia wanaachia kazi zao. Sio ni watakuja mmoja mmoja. Okay. Utaona uwezo wao vipi. Safi. Ndio mfumo ambao tulianza kwanza na crew yetu tulitambulisha vizuri na sasa hivi ukaamua sasa kila mmoja aanze kutoa kazi zao. Yeah, aje peke yake. Aanze kuonesha ubabe wao. Na tukaanza na take over. Take over, yeah. Ambao tulimpa Shavu Selementali. Yeah. Kwa nini ilikuwa ni Selementali? Selementali kwanza, yani ukizungumzia marapo Mbeya. Yeah. Uwezi ukazungumzia eti ukataja marapo afu usimtaje Selementali. Kolea. Selementali ni moja ya rapo moja mkali sana. Okay. Ambaye kwanza nilikuwa namkubali since day one. Yani kwanza naingia kwenye game nipo kijijini huko. Yeah. Nasema siku moja nitakuja kufanya kazi na Mwamba. Okay. Wapo wakali wengi. Yeah. Lakini ndoto yangu ilikuwa siku moja nije kufanya na Selementali na Mtafia. Kwa bahati nzuri wote nimefanikiwa kufanya nao. Wote mambo yakakaa safi kabisa. Yeah, Mtafi nimefanya naye pia Selementali nimefanya naye. Mapokezi ukayaonaje kwenye take over? Take over imeenda sana, watu wamekubali sana kitaa. Okay. Yeah, bonge la ngoma. Imeongeza kitu gani kwako Olden Maker? Kwa mimi naona inaniongezea fan base. Oh yeah. Yeah, inaniongezea fan base. Nilipokuwa jana si nilipo leo. Guys, anaitwa Lenmaker, aliacha ngoma inaitwa Take Over, wapo na Selementali, moja ya ngoma ambayo niliona huko mitandaoni ikishare, yani watu wakishare, share, na mimi pia ni moja mtu ambaye nilishare, nikasema da, huyu kijana mbona aje feel blessed ile ngoma, akaniambia mimi sasa nitakuja, mambo yakawa mengi sana. I don't know kitu gani ambacho kilimsababisha akakwama kwa muda huu ambao ngoma limeweza kuachiwa, lakini this time tutapiga naye story hapa na dude jipya lingine. Na before baada ya hii hapa ikaja ngoma inaitwa Jishauwe. Anajua kutufahamisha pia Jishauwe alikuwa anazungumzia kitu gani hapa. When make a me with visa, checking up for working visa. Partner be a visa, mini tie out when you kiss. Take a check on me, make a I'm a money maker. Take a me the work is up. Niggas the brothers if I'm in a test. I took me a seal for being a cash. I pull on your macula, you can wear. Take on your mind, it's just for men. Leaders have been a grip. Look at me like a visa. Took a hopper to the keys. Let's have your move when you mess up. Your mama's like a sack of one guess. What the world's only one up in the bay. Be on when you fuck up on the bay. Making money day, let's get some back. Kwa kitu na ile zingine pereka kwa mama ale Mungu mikono migu kani blessi Nazi saka nazi kama takeshi Mambo mazule ataki upesi Penye ukumu na weka wepesi Wana nita way maker Yes I'm a peace boy money maker Wana nita best maker Yes I'm a rapper Kuna jega They go run away Run away Run away No Lisa watch away Watch away Watch away Tunatoka nyuma we go take over better time I go do it not the do better wanataka ni umbie na mafixer ni wana rusi ni pesuti no kuswitch share kwa mtoto juzi usope twist better we go do Yeah. Oh, inaitwa Lenmaker, upo na Selementali, ngoma inaitwa Take Over. Moja ya kazi bora sana ambayo
niliona mundani wazee uli switch flani mziki flani mkizazi sana ngoma ambayo sasa hivi endelea ku request hapa iendelee kufanya vizuri sana na 2.5 and FM lakini pia ta radio nyingine uendelee ku request ili kijana wetu akaendelea kutamba na kuendelea kusikika zaidi baada ya ngoma tukachia ngoma nyingine inaitwa Jishauwe muda si mrefu tunakuja kuizungumzia hii hapa Jishauwe Nyama kuku, ugali samaki, wali samaki, wali maini, wali roasti, lakini pia